sahihi ya madawa ya asili. Na ya viwandani, Rais Kikwete ameweza fanikisha kilimo kwanza kwa kila Mtanzania. Nifumbue macho, pia natazama sekta ya kilimo. Uweni uangalifu kudhibiti mlicho nacho. Leo ni leo, simai kesho ni muongo. Kahawa inalipa, usilete longolongo kwa kila Mtanzania. Haya, hata watu wa PS Record wanajua kilimo kwanza. Mchora Hasani na Bonus K, kilimo kwanza. Atasema ili wanafunzi mjipange vizuri, mkuu wa wilaya anapofika awakute mmependeza, mmekaa vizuri, watoto wa kata ya Maguu. Sawa? Ndio. Kata ya wapi? Maguu. Tarafa gani? Mwuri. Ah, mmechemka kama ni. Ndio. Hii ni tarafa ya wapi? Mwuri. Mbuji imezaa tarafa, ndiyo tarafa ya Ageati. Kwa hiyo siku yoyote anapokuuliza mtu, "Wewe Maguu uko tarafa gani?" unamwambia, "Sisi tuko tarafa ya Ageati." Tarafa gani? Asante sana watoto wazuri. Na mimi nafurahi sana. Asante. Asante. Jamani, watoto wa Maguu wazuri hao. Anasema amen Kiingereza kabisa. Sio amina. Amen. Na hii maktaba hii sasa nataka muongee Kiingereza. Umesikia? Ndio. Asante sana mwalimu. Thank you.
mene atungwa nyuma. Thank you.
baadaye mtaingia tena. Bado tunafurahi na ngoma yenu, ngoma yenu ni nzuri, muendelee kuimba vipaji vyenu. Asante sana wanafunzi wa Kigoti, mwambieni mwalimu tuna mabibi na mabwana katika viwanja vyetu vya Mabuu. Kwanza kabisa, kabla hajawakaribisha mwenyekiti wa hafla hii kama MC, naomba niwahakikishieni usalama na utulivu na amani, kama ilivyo desturi yetu wana Mabuu, kwa watulivu. Na niwaombe sasa, mtulie, muweze kuzingatia na kuiona hii ratiba kadiri inavyoendelea. Tumeelewana ndugu zangu? Mwenyekiti wa Makodika aweze kutufungulia hafla hii. Yeye atatoa salamu zake na baadaye mtaweza kuwatambua wageni ambao walioko mbele yetu yani katika viwanja hivi. Mabuu safi! Safi! Elimu safi! Safi! Makobika safi! Safi! Asante. Basi naomba nichukue nafasi hii nikunyanyue mwenyekiti tuweze kufungua kisha kuwakaribisha wageni na wananchi waliohudhuria. Asante. Asante sana MC. Wana Mabuu oye! Oye! Makodika oye! Oye! Nilipokuwa kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya siku ya Jumamosi kule Mbinga, baada ya kuzungumza naye kirefu sana, alisema maneno mawili: tuombe Mungu, katika maana kwamba kama Mungu akikubali nitafika. Sasa leo mimi nasema hivi, tumshukuru Mungu, tunamwona hapa. Mungu amesikia sala zetu, tumebahatika kwa namna ya pekee, yupo hapa mheshimiwa mkuu wa wilaya. Ninaomba pamoja na kwamba MC amesema kutakuwa watu wanatoa salamu baadaye kidogo, lakini naomba uniruhusu uliwatambulishe wachache sana waliokuwa hapa meza kuu. Tunaye mheshimiwa Balozi Hera mstaafu, naomba piga makofi. Kiongozi wa Mabuu. Tunaye mheshimiwa mwenyekiti wa CCM. Tunaye watu wazima, lakini pili, kama mnataka msaada wa kuendelea kupitia taasisi, nadhani sasa leo mmemwona hapo. Nafikiri bila kuwataja wote, naomba niseme tu kwamba itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kusema kweli, kufungua maktaba hii yetu ya Mabuu leo, kwanza lazima nikushukuru kwa dhati kabisa kwa kukubali kwako kufika hapo Mabuu. Mimi ninaamini kwamba wewe umethamini umuhimu wa hiki kitu ambacho utakifanyia uzinduzi wake. Ni kwa sababu unawapenda wana Mabuu, vinginevyo hukuwa na sala kufika hapa. Lakini la tatu, wewe ukiwa kiongozi mkuu umeelewa kitu ambacho unataka kufanya hapa kina maana gani katika maendeleo si tu ya wana Mabuu na si tu Mbinga, lakini taifa hili.
na kushukuru sana. Kwa imendelewe hapa, mbima mbadiliki. Ile ni hazina kubwa sana. Kama mbadiliki, basi wewe utakuwa mteka maji na mkata kuni kwa watu wengine. Makitaba hii, kama nilivyosema, imeanzishwa kwa ushirikiano wenzetu kutoka Marekani na familia tano kutoka Tanzania. Napenda nikutajie hawa kutoka Tanzania. Ambaye anakaa Dar es Salaam, Dr. Kuna Christian Dunguru ndani yupo hapa. Kuna Maurice Hiera. Kuna Dietra Mdunguru. Yupo hapa Maguo, si yupo watu. Ni kijana ambaye ndiye ameshughulika sana hapo mpaka sasa yupo katika hiyo. Kama kiongozi wao. Hawa watano wamewezesha hii kitu kuitwa Makobika. Information Center Association ni kituo cha maendeleo ya elimu ya jamii. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba leo mbele yako niseme kitu kimoja muhimu sana. Wengi wanasema hii ni maktaba ya mahali. Naomba leo niseme rasmi, sio sahihi. Hii maktaba ni ya jamii ya Maguu. Sisi baada ya kutafakari na kuona Maguu ina haja ya kuendelea kama sehemu nyingine, tukaamua kutengeneza kitu. Sasa mheshimiwa, kama hawakutumii, tembea nchi nzima ya Tanzania, ukipata maktaba ambayo iko kama hii kijijini, njoo kwangu nitakusikia. Mheshimiwa, nitakuwa mnyimbi wa shukrani kama sita mshukuru mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa kwa kukubali. Nimkuta jana tu hapo, nikamwambia mheshimiwa mkuu wa wilaya na kitabu, na wewe ukiwa mdau wa Maguu, tunaomba uwepo. Akasema kama ndivyo, nakuja yote, nitabaki hapo. Asante sana. Basi mheshimiwa, naomba kwa heshima na taadhima, kwa sasa niseme kwamba baada ya muda mfupi tutakuomba uende ukatupindulie maktaba yetu. Basi MC, naomba labda uendelee kwa taratibu kidogo, vinginevyo niwakaribishe wote kwenye sherehe hii. Tumwombe Mungu atubariki wote. Asante. Asante sana mheshimiwa mwenyekiti kwa hotuba fupi yenye maneno mazito yenye hekima kwa mgeni wetu rasmi, na kwa wote kuwatambua yuko na nani hapa. Kwanza kabisa, naomba mnyanyuke walimu, mpungie mikono ambao mnashughulika na sekta hii ya elimu, naomba msimame walimu. Lakini pia tunao watendaji wetu wa vijiji kama mtu, naomba msimame. Tunao watendaji kata. Kata ya Maguu imezaa mtoto anaitwa Kata ya Mapera, na kama wako watendaji wa kata ya Langilo, Mikaranga na Kambarage, naomba msimame. Asante. Kwa Chama cha Mapinduzi mpo, msimame. Asante. Tunao mabalozi, mpo mabalozi? Hampo mabalozi? La, kosa kubwa la jinai. Asante. Haya basi, naomba pia mtambue uwepo wa wazee wa Maguu popote. Asante sana. Namkumbuka mzee Kingwenda Gwenda
alikuwa mwenyekiti wa tano nikiwa mdogo. Asante sana mzee wetu. Kidumu chama cha mapinduzi. Kidumu chama tawala. Asante sana. Naomba nichukue nafasi hii sasa. Mgambo, naomba taratibu, hawa wamesimama wametulia, ukiendelea kwa buguzi basi unawajua wanetu walivyo. Naomba wacheni watulie hivyo hivyo walivyo. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kuweza kujitambulisha mgeni rasmi na wageni. Naomba mheshimiwa sana dasi aweze kunisaidia kunipa utambulisho ili watu wao waweze kujua mkuu wa wilaya ameongozana na nani katika siku hii ya leo. Karibu. Ah, sauti ndogo jamani. Sisi tarafa mpya Agati. Mbona mnaniangushe? Jamani, chee! Tarafa mpya Agati, safi! Safi! Unajua tushoto ipagilia mapema inaweza ikaishia juu kwa juu. Kwa hiyo lazima tupige kile tushangilie sana, sawa? Nashukuru MC na mwakilisha katibu tawala, naomba nitafundishe viongozi waliofuatana na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Yupo ndugu Richard, tafadhali afsali. Elimu hoye. Hoye. Mimi naitwa kama tambulisha ni Richard Ngare, afisa elimu lazima nashirikiana na maktaba katika ngazi ya shule. Nashukuru. Lakini vile vile mheshimiwa mkuu wa wilaya amefuatana na ndugu Juma Mpakate ambaye amemwakilisha DSO afisa wa usalama. Tafadhali ndugu. Safi. Yuko vile vile ye mwenyewe katibu tawala wa wilaya hii ndugu Mponda. Tafadhali mkuu, tafadhali. Magu safi. Ukisikia katibu tawala wilaya anemsaidia mambo pale ofisini, bosi wetu ndio yule pale katibu tawala. Yuko vile vile ndugu Apande Isa ambaye amemwakilisha OCD. Tafadhali karibu. Mimi naitwa mkaguzi msaidizi, nimemwakilisha OCD wa wilaya ya Mbinga. Jina langu naitwa Abdalla Isa. Elimu bora juu! Juu zaidi. Watu ambao watatufanya jioni tukiangalia luninga tuweze kuona matukio ambayo yamefanyika Maguu. Yuko waandishi wa habari, tunaye ndugu Kuitirus Mapunda. Yeye anaandikia gazeti la Mwananchi na gazeti la Citizen. Tafadhali hebu simama wakuone. Konara, yeye anatoka Radio Maria na vile vile anaandikia gazeti la Tanzania Daima. Habari ikitoka kwenye Radio Maria aliyofanya kazi hiyo. Tafadhali naomba hebu punga mkono wakuone hapo ulipo. Magu safi! Safi! Elimu juu! Juu! Kwa jina naitwa Moses Konara, kama mlivyoambiwa ni anatoka Channel 10. Si mnaiangalia Channel 10 eh? Ehe, tafadhali. Wanafunzi mambo? Vipi? Asante, kama mlivyoambiwa naitwa Emmanuel Msiku. Mimi naitwa Hatibu Omari Sempindo, ndio afisa tarafa wa tarafa hii ya Mbuji pamoja na tarafa hii mpya ya Hagati. Hadi hapo atakapoletwa mwingine. Lakini kwa sasa ndio mimi hapa. Nashukuru sana. Chazoea kumuona mheshimiwa Mahai. Sasa nilivyojua na udhuru, basi nimesahau heshima wangu wengine. Naomba asimame mheshimiwa mama Getu ni viti maalum usalimie. Magu safi. Safi. Kwa wilaya safi. Safi. Lakini pia naomba pia asimame mheshimiwa diwani wa kata ya Mapera, kata mpya. Magu safi. Safi. Unajua mambo haya huwezi kumwacha Mungu. Ukimwacha Mungu kila kitu kimebomoka. Naomba baba paroko awasalimie. Mimi nasema Kristo. Haya, asante. Mimi nishasalimia kwa niaba yake. Nakushukuruni sana. Naombe wanafunzi wajiandae. Wakati tunapewa salamu mbalimbali kutoka kwa viongozi,
nitakuwa na wanafunzi wa kusoma shairi. Tumeelewana ndugu zangu? Sasa salamu hizo mtapata kwa wageni wetu mbalimbali, na hotuba ya mgeni rasmi itakuwa baadaye baada ya tukio la kutuzindulia maktaba yetu. Utulivu uendelee, tuweze kusikiliza salamu za wageni wetu. Tunazo salamu kutoka kwa Mr. Gray kutoka Marekani, aseme yake mazuri na inabidi tumuunge mkono kwa kumshangilia, kwa sababu ameamua kujitoa kuunga juhudi za wanamaguu bila kusita. Nafasi hiyo kwanza kujitambulisha zaidi, mwenyewe nilikuwa mwalimu katika shule ya sekondari hapa Nikaranga kwa miaka mitatu, na leo nimefika mbele yetu kuwakilisha shirika letu ambalo liko Marekani. Shirika lenyewe linaitwa Tetea. Na sasa tuko na ubia na makubika, ndio maana tunashirikiana kwa kazi hizo kutuletea hiyo maktaba. Sasa hapa tusione ni kitu cha ajabu hata kwamba ni shirika lisilo la serikali linalotoa huduma hizo. Hata kule kwetu miaka ile ya nyuma ilikuwa kwamba unaweza ukaenda hata mjini bila kukuta maktaba. Lakini tulikuwa na tajiri mmoja ambaye alikuwa anaitwa Carnegie. Na huyu bwana ametumia mali alizokuwa nazo asa kuhamasisha ujenzi wa maktaba kwenye kila kijiji kule Marekani. Kwa hiyo hata kwamba sisi tumefika hapa kusaidia katika ujenzi au karabati wa hiyo maktaba, tunasema kwamba ni kitu ambacho hata katika historia yetu kule Marekani tumerithi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hao wote ambao wanaendesha hapa maguu au wanakubika pamoja na wageni wote ambao wamefika leo. Asanteni sana. Salamu zangu tu kidogo. Kwanza niwapongeze injinia ya makubika ambayo tena vema wazuri kudansha katika kata hii ya maguu. Kwa sisi kama halmashauri sasa, imetufanya sasa swala kwamba katika mpango wetu wa kawaida tulikuwa tumeangalia kwamba kila kata tuanzishe maktaba ya kata. Mpaka sasa tuna kata kama 9 tu ambazo zimeshikisha anzisha maktaba za kata, ingawa zote ziko katika hali mbaya. Sasa kwa kata hii ya maguu ambayo ukiangalia maktaba yake na mimi nimewahi kufika, okay, kwa kwanza niwapongeze. Kwa hiyo kwamba hivyo kubwa, labda naweza nikasema swala hili nalichukua kwamba tutaangalia kwa jinsi gani ya kazi ya halmashauri na idara ya elimu tukaona kwa jinsi gani na sisi tunaweza kusaidia. Kwa kuwa tayari sisi tumeshajiunga na maktaba ya taifa kuweza kupata vitabu, na sisi tukaangalia hivi vitabu tunavyopata tunaweza kupeleka katika maktaba yetu hii ndio. Kwa hiyo nimalizie kwa kuwashukuru sana, karibu sana NGO hii ya Makubika katika ofisi ya idara ya elimu kupata mawazo mbalimbali. Asante sana. Na mfumo sio rasmi kupitia taasisi ya elimu watu wazima. Ndugu zangu wanafunzi ambao mko mahali hapa, singekuona wanafunzi wa form 4 wakipata division 0 wakati wa maktaba hapa yenye vitabu na modules ndio kiendeleza. Aidha, baada ya kuona kwamba kuna maktaba ilianzishwa hapa, nikawaza na kufikiri kwamba ni fursa ya pekee tuanzishe na kituo cha nguvu cha taasisi ya elimu watu wazima hapa Magumagoe. Tunategemea, ni rai yangu kwamba kwa bahati mbaya wale ambao hawakufanikiwa kufika form 4, ambao pengine wamefika form 4 lakini hawakufaulu vizuri, ni nafasi ya pekee kuanzisha kituo cha taasisi ya elimu watu wazima hapa Magumu, tena kuitumia maktaba hii kata za aina zote. Yaani ipo kwa nikiingia katika maktaba ile, mimi mwenyewe kama mkufunzi mkazi niligundua kwamba kuna vitabu vyo vinisaidia, ikiwepo kitabu cha ufugaji bora wa ng'ombe. Mimi ni mfugaji mzuri. Nilipoingia pale nakuta kuna formula za kuchanganya chakula cha ng'ombe ili uweze kupata maziwa mengi. Ndugu zangu, wazazi wangu, ni fursa ya pekee kuingia maktaba kuona kinachoendelea. Uweze kufanya mabadiliko yale yote kwa sababu kutumia maktaba. Tuwe na uwezo au tuwe na mipango mikakati katika maisha yetu kila siku kuhakikisha kwamba tunapita katika maktaba yetu hii ambayo tumeletewa maguu kuona kitu gani kinachoendelea.
kuna magazeti, kuna vitabu, tukivitumia vizuri, naamini kabisa kwamba hatutaweza kuenda kinyuma donors wengine walioshirikiana kupitia maktaba hapa. Nami naamini kwamba nitashirikiana na walimu na wanatibu na waongozi wote wa wilaya kuhakikisha kwamba tunaanzisha kituo cha nguvu Mbinga hapa Maguu ambacho hakitakufa kwa sababu tuna maktaba iliyo hapa. Magoe! Hey, watekelezaji ni serikali. Sasa Makobeka ni mtekelezaji pia. Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa Ruvuma, karibu. Oye! Tarafa ya Hagati mpya. Oye! Oye! Maguu. Oye! Oye! Nimeshukuru kama angenisahau kutokusalimia ndugu zangu. Kwanza mlio wengi hamnijui, hasa watoto. Mimi kwa jina naitwa Cornelius. Baba yangu ni Lombandale, nimezikwa hapa hapa. Na jina linalojulikana ni Msua. Nilisoma Maguu ya zamani miaka miwili. Alafu sisi tukaanzisha primary ya Mapela. Ni hapa hapa Maguu. Kwa hiyo watoto, mnaposikia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Ruvuma ametoka Maguu. Mnaelewa hiyo? Mmoja anayeangalia mambo yote ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Ruvuma. Mlijua hiyo? Lakini kwa siku ya leo sitaelezea juu ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza kabisa nimpongeze na kumshukuru mheshimiwa wangu DC Kiki. Na umeona watu hapo, watu wa bali watatangaza, watamuona. Nakushukuru sana. Muhimu zaidi, hapo anaandika mwenyekiti wa Makobeka, lakini mimi najua ni mshawishi mkubwa alikuwa Bwana Simon Mahai. Na kushukuru na kupongeza kwa niaba ya wana Maguu. Tunakushukuru sana. Kazi hii iliyofanyika hapa, kwa sababu mimi nimesoma uguzi miaka iliyopita, lakini nilipenda kujiendeleza. Na nilijiendeleza nikifuata Songea. Mimi ni mnanifahamu, ni mganga wa macho wa wilaya hii. Lakini nilisoma, nina umri wa miaka 48. Nilitumia maktaba ya Songea. Na nikafaulu vizuri, nikaenda Moshi, nikasoma. Kwa hivyo jamani, hiki kitu hiki ni cha baraka kweli kweli. Na wasii wale wanaotaka, ndio mfano nimesema, ni kujisomea kuja hapa hapa. Makubika wewe. Leo sio siku yangu. Mradi umenifahamu, umenisikia, na ushukuru sana. CCM, oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu! Ndizo salamu zetu. Ndugu zangu, naomba nimshukuru mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma. Sio kwa upendeleo, basi itifaki ilizingatiwa na wanachama wakasema anatosha kuongoza Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma. Mjukuu wa Mandepo toka Kigoti, ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbinga. Utekelezaji wa ilani Maguu Boma. Asante. Basi naomba niwakaribishe vijana nyie wa Mwanyu, mwimbe shairi sasa, mlete ujumbe kwa mshungi rasmi, halafu baadaye tuendelee na taarifa. Karibuni. Mingi.
tuko uwanjani shairi kuwaletea stakika nyumbani ujumbe kuwaletea kama sikai pembeni habari kuwaletea jipatie maarifa maktaba kutumia leo siku ya furaha Maguu twashangilia dukai ni raha maktaba mizindua hatuna tena kalamu ngakutwa tembele jipatie maarifa maktaba kutumia kutumia maktaba maarifa jipatie serikali tunajua kiingereza ukisoma vitabuni Kiswahili tutaweza ila ndugu uamini jipatie maarifa maktaba kutumia kutumisikia pia jiografia patikana mjazo historia maktaba ni hazina kilimo na ulaya demokrasia bayana jipatie maarifa maktaba kutumia Kitabu kujisomea elimu kufaidika vitabu jiazimia hekima kunufaika patie maarifa maktaba kutumia kwa ujinga utakutoka maarifa kitabu kimewahitajika tutunzeni vitabu pa kutubi watakika agati Maguu pia twamshukuru Mwenyezi Tutunukia Tanto wingi pongezi wa sisi Tupatie, jipatie maarifa Maktaba kutumia Hakani mkombozi agati Maguu pia twamshukuru Mwenyezi Tutunukia Tanto wingi pongezi wa sisi Tupatie, jipatie maarifa Maktaba kutumia. Haya, asante. Tuweze kipaji chenu, eh? Haya, mwakusalimia wanafunzi wenzetu. Wanafunzi wanaondoka basi ule msoma risala kwa niaba ya makatibu ajiandae. Kuhusu uzinduzi rasmi wa maktaba ya Maguu au kwa Kiingereza Maguu Community Based Information Center Association. Ndugu mgeni rasmi, mkuu wa wilaya ya Mbinga, Mheshimiwa Luteni Kanali ER Mjengwa ESC mabano RTD. Ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti halmashauri ya wilaya ya Mbinga, ndugu mkurugenzi wa wilaya ya Mbinga, waheshimiwa madiwani wote mliopo hapa, waheshimiwa wageni wote, mabibi na mabwana, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wewe mgeni rasmi katika hafla hii fupi ya uzinduzi wa maktaba yetu. Pili, napenda niwakaribishe wageni wengine wote mliopo hapa kuzindua hii maktaba. Wote mmeacha shughuli zenu muhimu kuja kuungana nasi katika uzinduzi huu wa maktaba muhimu ya bonde la Agati. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, umaskini, ujinga na maradhi yamekuwa masuala ya kuhuzunisha sana
katika maeneo mengi ya nchi yetu ya Tanzania. Matatizo hayo yanaifanya Tanzania kukabiliwa na changamoto za kuvunjika kwa maadili, kuwa na afya mbaya, kuwa na imani za kiroho dhaifu, utamaduni usiofaa, kuzorota kwa uchumi, njaa na elimu duni. Sisi tunaamini kuwa matatizo haya yanasababishwa na mambo mengi ikiwemo utandawazi, magonjwa mara kwa mara na jamii kukosa maarifa ili kupaa na kusababisha jamii nyingi za vijijini kutokuwa na uwezo wa kula vizuri, kulipa karo za shule za watoto wao, kumudu huduma za afya, kuwa na makazi mazuri pamoja na kukosa huduma nyingi za msingi kama vile maji, umeme na usafiri. Kajiado ina wakazi wanaofikia 1,050. Bonde hilo lina shule za msingi zaidi ya 35 na sekondari 10. Pamoja na kuwa na shule nyingi, maendeleo ya elimu bado ni duni sana kulingana na matokeo ya mitihani mbalimbali ya kitaifa. Wanafunzi wengi hufeli mitihani kutokuwa na uwezo wa kujipatia vitabu vya ziada na vielekezo vingine vya kujifunzia. Wanafunzi na watoto wote kwa ujumla hawana tabia ya kujisomea vijitabu vya elimu mbalimbali. Wanafukuzwa shule kwa msingi huo. Pia kuna walimu wengi katika bonde la Agati ambao wanashindwa kujiendeleza kielimu kwa sababu ya kukosa nafasi ya kurudia masomo katika ngazi mbalimbali kutokana na kutowepo na fursa za kujisomea katika mazingira yao. Hii inawahusu pia wanafunzi ambao wamefeli. Wengi wangeweza kufaulu kama wangekuwa na fursa ya kurudia mitihani yao. Wanamaguu ni jamii ya wakulima ambao wanazalisha sana kahawa pamoja na mazao mengine ya chakula. Jamii hii inafuga pia wanyama kama vile nguruwe, mbuzi, ng'ombe na kuku. Pamoja na kulima kahawa kwa wingi, uchumi wa jamii hiyo umebaki kuwa chini. Hali ya afya jamii hiyo sio nzuri sana kutokana na upungufu wa huduma za afya pamoja na mila zilizopo za kuamini ushirikina na pengine kuoa wake wengi. Ukosefu wa maarifa katika masuala ya afya, ujasiriamali, kilimo na ufugaji unachangia sana katika kurudisha nyuma maendeleo ya jamii hiyo. Ulevi uliokithiri hasa kwa vijana wetu ni jambo lingine ambalo linachangia katika kupunguza kasi ya maendeleo ya eneo hilo. Kwa kuzingatia matatizo hayo, baadhi ya wanajamii wa Maguu waliamua kuanzisha asasi ijulikanayo kwa jina la Kituo cha Habari cha Kijamii Maguu, Maguu Community Based Information Center Association. Duni. Asasi hii iliona umuhimu wa kuanzisha kituo hiki ili kuwasaidia wanafunzi kujipatia vitabu muhimu vya kujisomea kwa ajili ya mitihani yao. Asasi iliona pia umuhimu wa kuwajengea wanafunzi na watoto wote kwa ujumla tabia ya kujisomea vitabu ambavyo kwa sasa hivi haipo miongoni mwao. Asasi ina uhakika kuwa kama watoto wataolelewa katika kusoma, watakuwa wamejengewa tabia nzuri sana na ambayo italeta matokeo mazuri baadaye. Aidha, wanaagati wote hawana budi kubadilika na kuanza kutumia kituo hiki ili waweze kuelewa ulimwengu wa kisasa zilizopo ndani ya kituo hiki. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa vile Maguu ni eneo la kilimo na ufugaji, kupatikana vitabu, vijarida na magazeti yanayoadhibisha masuala mbalimbali ya kilimo na ufugaji bora, uchumi, ujasiriamali na afya katika kituo hiki ni fursa kubwa kwa jamii ya Maguu na ya Agati kujipatia maarifa ya kuboresha maisha yao. Kituo kitatoa elimu bora ya uraia kwa wote ili kuhakikisha kuwa wananchi wanafahamu haki zao.
Elimu hiyo itagusa pia mila potofu na jinsi ya kuepuka maambukizi ya ukimwi. Tunapoongelea maktaba, maana yake ni elimu kwa wote kutokana na nafasi yake ya kutoa fursa kwa kila mmoja kuitumia kwa wakati wote. Walenga wakubwa wa maktaba hiyo ni wakazi wote wa Maguu, kuanzia watoto wa shule hadi watu wazima. Makundi ya watu hawa ni wakulima, wanafunzi, walimu, wanasiasa, wasomi mbalimbali na waajiriwa kutoka kwenye idara mbalimbali, ili kujipatia elimu ambayo inaweza kuendeleza kifikira kuhusu maisha yao na matukio ya ulimwengu. Na teknolojia, ardhi, uchumi na mambo ya kijamii. Kwa ujumla, maktaba hiyo ina malengo yafuatayo. Moja, kuboresha elimu mashuleni kwa kuwapa wanafunzi fursa ya kusoma vitabu, majarida, magazeti kuhusu masomo yao na kuwajengea tabia ya kupenda kujisomea. Kwa misingi hiyo, wengi wanaweza kufanya vizuri katika mitihani yao. Mbili, kuwasaidia wanafunzi waliofeli waweze kurudia mitihani yao na kufanya vizuri. Tatu, kuwasaidia walimu na waajiriwa wengine kujiendeleza katika fani zao na hivi kujipatia fursa ya kusonga mbele kitaaluma na kuongeza ufanisi wa utendaji katika kazi zao pamoja na maslahi yao. Nne, kuwasaidia wakulima na wananchi wengine kwa ujumla kujipatia ujuzi mbalimbali kuhusu uchumi, kilimo, afya, michezo, mila na desturi, maendeleo ya nchi yao na jingine kupitia magazeti na vijarida mbalimbali. Sita na mwisho, kuwaburudisha wananchi kwa ujumla kuhusu taarifa za michezo, filamu na mijadala muhimu baina yao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tunaamini kuwa malengo hayo yataweza kufanikiwa kama nguvu zetu zitaungwa mkono na jamii yote ya Maguu, viongozi wote wa bonde la Agati, viongozi wote wa wilaya pamoja na serikali nzima. Shughuli zote tunazofanya kuhusu maktaba hiyo zinalenga kuunga mkono juhudi za serikali yetu ya kuondoa ujinga, maradhi na umaskini nchini. Kwa hali hiyo, tunaomba serikali ya wilaya yetu kufikiria yafuatayo kwa maktaba yetu katika Peru ya wilaya. Maktaba haizalishi na sisi inabidi tutoe fedha za mishahara kutoka mifukoni mwetu, jambo ambalo ni gumu. Mbili, kuingiza uendeshaji wa maktaba hii kwenye mipango ya wilaya ili iweze kupanuka na kuhudumia jamii kubwa. Hadi sasa uendeshaji wa maktaba hii na uendeshaji wake umetokana na fedha za watu wachache sana na wafadhili. Tatu, viongozi wetu wa kata na bonde zima la Agati wawe sehemu ya maktaba hiyo na kutusaidia kuhamasisha jamii kutumia maktaba hiyo. Nne, kuiwezesha asasi yetu kushiriki katika kazi mbalimbali za wilaya ili kujipatia kipato cha kujiendeleza na maktaba na malengo mengine. Wetu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Kol Mjengwa Mabano RTD, kwa kukubali kuja hapa kuzindua maktaba yetu. Sisi tunajua fika kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya umeacha shughuli zako nyingi na za muhimu kwa kitaifa na kuja kuungana nasi katika uzinduzi wa maktaba yetu. Hii ni heshima kwetu na hatuna budi kusema asante na shukrani nyingi zaidi ya kitendo hiki. Tunapenda tena nafasi ya kushukuru wageni wote na tunawakaribisha tena hapa Maguu. Mwisho, napenda kumaliza kwa kusema karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Maguu, na hii lisiwe mara ya mwisho, tunahitaji ushauri wako. Mwisho, moto manake elimu bora, afya bora, uchumi bora kwa kila Mwanambinga. Asante.
Asante. Elimu kupanuka, watu kujisomea na kitabu kufungulia. Elimu ni funguo ya maisha, vitabu kujisomea, ujinga kufuta, watu kujisomea, maguu kupanuka, chuo kikuu anzishwa na kitabu kujisomea. Elimu haiji nyumbani, kijiweni wala kilabuni, maktaba mwitumie, elimu panua. Mambo yamebadilika, utandawazi kuenea. Ndugu yangu nakwambia, bila elimu takuwa ni mgeni wa nani? Mfupi. Asante sana, tunawashukuru. Naomba tusaidie bila bughudha tupate njia. Kwa heshima na taadhima, ile kazi ambayo mheshimiwa uliitiwa hapo ndiyo sasa unaikamilisha. Kwenda kubariki ile jengo, watakao soma humu waweze kuendelea vizuri. Basi na kuomba basi tuelekee kule ukatuzindulie hiyo maktaba. Karibu mheshimiwa. Ngatilizo ae. Kwa
Katika jiwe la Mboji walifika wazazi wake kutembelea na kuona jiwe la Mboji. Sasa naeleza kama wazazi walipanda kule juu kuangalia lile jiwe. Tumesema hii maktaba ni haizashi. Kulikuwa na muda vitabu.
vitaisha au vitapotea. Sasa tufanyeje ili vitabu hivi viweze kununua upya? Basi tuanzishe hapa book stationery ili pesa zinapatikana hapa iwe inatunza mavitabu. Ndiyo, na itatakiwa usafi, itatakiwa mambo mbalimbali. Karibu hapa Magu, mwisho, mwisho.
kuona kukona wanaume. Asante Sekondari kutoka Agati. Makofi jamani. Asante sana. Sasa ndugu zangu kwa Maguu, mule wakati unahitaji tuavile masikio yenu kwa makini ili muweze kumsikiliza mgeni wetu rasmi. Niwaombe wanafunzi mtulie. Nashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Baada ya uzinduzi wa maktaba, kitu ambacho sisi tulitegemea sana, nina uhakika sasa ungependa kuzungumza na wana Maguu lile ambayo unalo moyoni mwako. Sina budi kwa heshima na taadhima kukaribisha uzungumze, uongee na hao wana Maguu kile ambacho unadhani kinatufaa sisi. Lakini najua ni habari njema. Karibu sana. Sasa na wewe ndio unatia fitina hapa. Huo unchonganishi huo. Unataka baba aseme nini? Maneno tu changamoto. Maguu hoye. Hoye. Binga hoye. Hoye. Maktaba hoye. Hoye. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya tulimtarajia, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga tulimtarajia, diwani wa kata ya Maguu na waheshimiwa madiwani wote mliopo hapa, waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu mwenyekiti Makobika, wageni wetu kutoka Marekani, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, ndugu mwenyekiti, napenda niwashukuru viongozi wa Makobika na wananchi wote wa Maguu kwa kutambua uwepo wa ofisi ya mkuu wa wilaya na kumwalika kuwa mgeni rasmi ni kwenye shughuli hii muhimu ya uzinduzi wa maktaba. Huu ni ushahidi tosha wa upendo mlio nao kwangu na kwa ofisi yangu. Mungeweza kumwalika yeyote yule bila ya mimi, na washukuru kwa kunipa heshima hiyo. Asanteni sana. Ndugu wananchi, historia inaonyesha kuwa Maguu ni eneo ambalo liko mstari wa mbele katika harakati kimaendeleo ukilinganisha na maeneo mengine ya wilaya ya Mbinga. Nimeshazungukia wilaya yote na kata zote. Huu ni eneo ambalo limetoa wasomi wengi. Wengi siwafahamu, lakini Mheshimiwa Balozi mstaafu yuko hapa, ni mmoja wa wasomi wa Maguu tulionaye hapa. Viongozi wa kiserikali wengi na viongozi wa mashirika mbalimbali ya sekta binafsi wote wamesambaa ndani na nje ya nchi. Hii ni jambo la kujivunia sana. Ni ukweli pia Maguu inaongoza kiuchumi. Hii ni kutokana na uzalishaji wa kahawa. Kazi tulio nayo ni kuona kwamba uchumi huu wa Maguu na kahawa na vitu vingine vinambadilisha vipi mwana Maguu ili aweze kuona mbali zaidi. Kubwa lingine ambalo napenda kuwapongeza ni namna ambavyo mko mstari wa mbele katika kupambana na adui ujinga. Ndugu mwenyekiti, serikali yetu ya awamu ya nne ilipoingia madarakani imetilia mkazo elimu, na kwa kuwashirikisha wananchi, kata zimejenga mashule kwa kushirikiana na halmashauri. Kwa nini? Ni kwa sababu ni kwamba mabadiliko mapya katika jamii yanachelewa kuingia kwenye jamii ambayo haijaelimika. Lazima uielimishe jamii kwanza ndio uingize kitu kipya. Maana kuna msemo, watu ukitaka kuleta mabadiliko wasema sisi wa hapa hapa, utaondoka utatuacha.
Hasa lugha za namna hiyo ni watu ambao kidogo tunaita wamechelewa. Hata kitendo hiki cha kuanzisha maktaba, kitendo kikubwa sana. Wataalamu wa elimu wanasema elimu yote haipatikani darasani. Tunao viongozi wa dunia wamepata wapi elimu? Maktaba. Tunao watu kama kina Mzee Mugabe, ana digrii nyingi sana, hakuzipatia shuleni, alizipatia jela. Maktaba. Kwa nchi za wenzetu kwenye jela kuna maktaba. Leo mimi nimefarijika sana kwa kitendo hiki cha kuzindua maktaba hapa kijijini. Huu ni ushahidi tosha kwa yale niliyo wapongeza. Lakini zaidi ya hayo ni kuwa mmefanya jambo ambalo vijiji vingine vyote vya Mbinga havijawahi kufanya. Na takwimu zinaonyesha kuwa wilaya yetu ilikuwa na maktaba moja tu, nayo ipo Mbinga mjini. Kwa msingi hiyo mmeendelea kuweka historia yenu vizuri kwa kuwa kijiji cha kwanza kuwa na maktaba katika wilaya yetu ya Mbinga. Kwani zile zilizopo ni za mashuleni na kwenye taasisi za kidini. Makofi. Ndugu wananchi, kuwa uendeshaji wa jambo lolote una changamoto zake. Ndivyo itakavyokuwa katika uendeshaji wa maktaba yenu hii. Kuna changamoto ambazo mmezibainisha tangu awali na mmezitaja kwenye risala yenu, na kuna zile ambazo zitakuwa zinaibuka kwa kadri maktaba yetu itakavyokuwa inapanuka. Kwa sasa sina majibu ya moja kwa moja. Hii ni kutokana na ukweli kwamba mengi ni masuala ya kisera na kwamba yana utaratibu wake kisheria na kikanuni, kama vile sheria ya ajira kwenye utumishi wa umma. Tutazungumza pale wilayani na mkurugenzi wa halmashauri na mwenyekiti wa halmashauri, tuone ni namna gani tunavyoweza kusaidia. Tunaweza kuajiri watu wanaohudumia maktaba hii au namna gani? Kwa wananchi na vijana kule habari nzuri, lakini naamini inawezekana. Njia lazima tuwafuate, lazima tuwasaidie. Umesikia hayo? Elimu ni kila kitu. Nilikuwa kijiji kimoja kule Kilosa, nimekutana na mtoto njiani, mchafu mchafu tu. Nikamuuliza huko darasa la ngapi? Akaniambia la 4. Unataka kusoma mpaka wapi? Akanipa jibu la kushangaza. Nataka kuwa rais wa nchi. Kijana wa darasa la 4, mchafu mchafu tu, anataka kuwa rais wa nchi hii. Nilitoa noti ya shilingi 10,000 nikampa. Tuko nzuri mno. Na lazima kama wazazi wake wanamuelewa, wamsindikize kuendelea kuota na ndoto zile. Kilosa ndiye akatoa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Elimu ni kila kitu. Nitawapeni mfano wa mtu aliyeingia hotelini, amesoma, amefuatana na mwenzake, yeye hajawahi kuliona darasa. Amefika hotelini, yule mtumishi akamfuata, mzee utakula nini? Akasema no thank you. No thank you. Yule mtu wa hoteli alielewa, akamfuata yule mwenzake, mzee utakula nini? Akasema nitakula hiyo, you know thank you, lakini punguza chumvi. Alilani no thank you ni chakula. Hii unaweza ukaiona tofauti ya uelewa. Shule ni kila kitu. Niwashukuru waliozaa wazo hili, Bwana Mahai na wenzake,
niwashukuru wenzetu kutoka Marekani ambao wameshirikiana nasi katika kuona jambo hili ni la manufaa. Na waombeni. Sitaki nitoe mifano ya wakubwa wengi, hata wana habari hapo wanaweza kaandika. Sitaki muandike. South Africa leo inaongozwa na rais. South Africa ina uchumi mpana mkubwa katika bara hili. Lakini wanasema mzee Zuma hajawahi kuwa darasani hata siku moja. Lakini ndio rais wa South Africa na ni mchumi mzuri. Hasa wanaulizana alisoma wapi? Na Kiingereza kinapotoka pale kina kama tepu ya maji imefungua, hakitafutwi. Sio swala la kia miaka 11 ya jela Robben Island na kina Mzee Mandela ilikuwa linapekua vitabu maktaba, pekua vitabu. Leo rais wa nchi kubwa sana duniani. Sasa jamani, hakuna lisilowezekana, hakuna lisilowezekana. Ni kuweka, ni kuwa na dhamira ya kusema nataka kuwa hivi, utafanikiwa. Nilipokuwa naongea na wanafunzi wa St. Louis, nilikuja hapa kuongea na wale vijana, sijui kama wapo hapa. Niliwahimiza sana shule kusoma. Tunaye balozi hapa, mimi nilikuwa simfahamu mheshimiwa balozi. Nyumbani pale akawa ananiuliza, balozi Jela unafahamu? Nikasema mzee simfahamu, ila nimemsikia anasema ile ni mashine. Sio mashine ya kukoboa mimi. Alikuwa balozi wetu kule Marekani, sio kwenye Umoja wa Mataifa, Washington anakokaa balozi wa Marekani na ni rais wa Marekani. Balozi ni dictionary ya international law, sheria za kimataifa. Hapa ndio makao makuu. Ukimwona leo nilikuwa naongea naye, namuuliza mzee unafanya nini? Anasema nipo. Nadhani nimefanya ya kutosha, nipo. Unaweza ukafaidika hata kwa kuongea naye. Kama nilivyosema, elimu haipatikani darasani. Wataalamu wanasema hatungelikuwa profesa, darasani ulipata 25% tu. 75% ya elimu yako unaipata katika mchanganyiko wa jamii, kusoma mavitabu, kusikiliza nini na nini, ndio unakumbe kamilika. Nichukue nafasi hii tena, ndugu mwenyekiti, kuwapongeza wana Maguu kwa kunialika, kuwapongeza wote waliobuni swala hili. Wameona mbali sana. Wilaya inawahakikishieni kwamba itakuwa na nyinyi katika kutatua matatizo ya kuendesha chombo hiki kwa hapa kwetu. Makofi mengi. Nachukua nafasi hii tena kuwapongeza, kuwashukuru kwa kunialika. Jamani, tuendelee. Samora alituambia Aruta continua, na iwe Aruta continua kwetu mpaka mwisho wa safari. Nawashukuru kwa kunialika, nawashukuru kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Sana balozi wetu mstaafu Mzee Ela, yeye anayakusema kwa niaba ya wananchi wa Maguu. Karibu. Nafikiri nimetambulishwa kutosha. Zaidi nilivyo tegemea kujitambulisha mwenyewe. Mheshimiwa mkuu wa wilaya Generasi, mheshimiwa Ugane kakua mwakilishi wa mwenyekiti wa halmashauri ya Mbinga, mheshimiwa madiwani, mheshimiwa viongozi wengine wa serikali, wa vyama mbalimbali vya siasa,
viongozi wa dini, wa mila, wazee, vijana, wanafunzi, mabibi na mabwana. Nadhani wote tunajua taratibu ni kwamba katika shughuli kama hii anapoamka mgeni rasmi kuzungumza, anapomaliza haitakiwi tena mtu mwingine kuanza kuzungumza au kuuliza maswali yalivyopangwa. Kwa hiyo pamoja na kwamba hata mimi ningetamani kuzungumza na mimi kidogo, sitofanya hivi kwa sababu ya kufuata itifaki. Lakini la muhimu zaidi ni kwamba nimepewa kazi maalum, sio ya kuzungumza, ya kutoa shukurani. Hapa imetajwa kwamba inanibidi nitoe shukurani maalum. Hii maalum sina hakika maanake nini, labda wakati naendelea kuzungumza kidogo nitakuwa nachangisha hiyo shukurani yenyewe ya kumpa huyu mgeni rasmi. Lakini nianze kwanza na mimi kutilia mkazo tu shukurani ambazo zimetolewa hapa kwa mgeni rasmi. Huyu si mgeni rasmi kama wageni wengine rasmi. Hata mimi ningeweza kuwa mgeni rasmi. Lakini hii haingesaidia sana kwa shughuli kama ya leo. Leo amefika sio mgeni rasmi tu. Amefika mkuu wa wilaya wa serikali ya wilaya ya Mbinga. Kwa hivyo uzito wote wa Mbinga umefika hapa. Kwa hilo, una bahati tuliyomwalika, tunashukuru amekubali mwito wetu. Lakini baada ya kufika amefanya kazi, akufika tu piga makofi na yeye. Amefanya kazi, wote umesikia. Kwa hiyo naomba kwa niaba yenu shukurani ya pekee kwa kazi nzito aliyofika kuifanya hapa. Labda nijaribu yako hili shukurani maalum sasa. Mheshimiwa mkuu, ambayo kwamba sihitaji kusema sana, lakini pale ofisini ukimwita mtu au mtendaji awe raia kumpa maagizo akafanye kazi fulani, ukamweleza alafu ukamwona anageuka na kuelekea kwenye mlango na kwenda zake kimya kimya, mimi naamini utashangaa kidogo. Huyu mtu amesikia? Kama ameelewa na kweli kweli kutekeleza. Kwa kuepuka hilo, wenzangu wameniomba niwe tofauti na huyo mtu. Huyu mtu alitakiwa baada ya mkuu kusema nenda kafanye, aseme maneno mawili tu, ndiyo mkuu au sawa mkuu au mzee, kuonyesha kwamba huyu mtu amesikia, ameelewa na anakwenda kutekeleza. Na kwa kuogopa kuwa mtu yule ambaye ametoka kimya kimya, nimetumwa niseme mkuu, kutokana na yale uliyotuagiza tumekusikiliza kwa makini sana, tumeelewa fika, tuna ari ya kwenda kutekeleza yote uliyotuagiza. Na hii naamini nazungumza kwa niaba ya wote tulio hapa tuliomsikia, na hata si wote tulio hapa tu,
na wale ambao hawako wakwenzi kupita, lakini ambao watasikia na maradhi yao kuliko kufanya kazi ya kutukuzana na ujingi hakuna. Kwa hiyo mimi naamini nikisema sisi tuko tayari kufukuzana na ujinga, nazungumza kwa niaba ya wote. Ni hapa hapa mbele yako watangazia kila mmoja aliye hapa anataka sikia kwa haraka sana aje aingie kwenye chumba kile cha maktaba akaone yaliyo mule ili kutekeleza tuliyomwaahidi mkuu. Na naamini akishaingia mule wengi wao hawatapenda kuondoka, na wanatengeneza tu ratiba ya kurudia kufika na kufika na kufika. Nazungumza hii kutokana na mimi ilikuwa kwa wanaitwa mkutuu kuhudumia maktaba. Baada ya kumaliza chuo kikuu nilianza kazi hiyo. Niko bahati mbaya, serikali ilinihitaji tena mara pengine tukiwa wachache, ikanibidi niachane na kazi hiyo, lakini kazi yangu ilikuwa kuu. Tufanye hivi haraka, kila moja ajaribu kupata nafasi haraka sana kuja ili kumuondoa nzuri ujinga na vibaraka wake, umaskini na maradhi ambao wanatuletea usumbufu mkuu kabisa katika taifa letu. Nakutakia afya njema, nakutakia kila la heri katika kazi zako mzito za wilaya yetu, nakutakia safari njema. Kwa wengine wote asante. Kwa wilaya hapa ni kichwa, na umati huu umenufaika na kichwa cha balozi leo. Wale waliokuwa wanamuona tu hapa kama mabue, mmeona eh? Haya. Wanafunzi, ndugu zangu wa Maguu, unasema lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Tunashukuru sana sherehe zetu zitakomea hapo. Naomba nimkabidhi mwenyekiti wa Makodika aweze kumkabidhi mheshimiwa, naye afanye zoezi lake la mwisho aweze kuagana na wananchi wa Maguu. Karibu. Kwa heshima ya taarifa tena, niliwaambia kule mwanzo mheshimiwa amefika hapa kutoka na upendo mkubwa sana wana Maguu, na mheshimiwa anasema haitakuwa sahihi kama ataondoka hapo bila kutoa salamu zake. Kwa hiyo mwenyewe anawafahamu, tumruhusu mheshimiwa atoe salamu. Karibu sana wana Maguu. Ningekuwa si ratiba mchanganyiko, ningekuwa na nyinyi mpaka mwisho, lakini saa hizi natakiwa niondoke niende Rwanda. Kesho tuna wageni kutoka South Africa wanaokuja kuangalia ule mgodi wa makaa ya mawe. Kwa hivi
nimetumwa nimwakilishe mkuu wa mkoa kule kwa ajili ya shughuli. Ningeondoka nisingeshtakiwa, lakini nataka niwashukuru kitu kimoja. Mwaka jana tulikuwa hapa, nilikuwa mimi hapa mwaka juzi pale stendi, tulikuwa na naibu waziri wa elimu, ilikuwa shughuli ya mambo ya elimu, ilikwenda vizuri, lakini kulikuwa kuna mvua iliweka wingu moja zito hapa. Mimi nikasema shughuli yote leo imeshaharibika. Mtu mmoja akasema pana wazee wa mila hapa, usibabaike. Wazee wa mila watafanya, nasema tulia uchochoroni hivi. Sio, walikuwa wanafanya nini huko? Nikaona wingu linahama kwa spidi ya ajabu, linakwenda ziwani huko. Tukafanya shughuli yetu, ikaenda vizuri bila mvua bila nini. Hata nauliza vipi, nasema mainjinia walikuwa wanashughulika huko. Kawashukuru mno, waziri akawapongeza na mimi nikawapongeza na nini pale walipojitokeza. Sasa hapa naamini kuna wazee wa mila. Maka juzi nilikuwa wapi kule? Dasi, tulikuwa wapi kule? Shughuli ya Maganangana. Mvua imekuja nzito. Hapo nikaambiwa tulia, pana wazee wa mila. Walishindwa uinjinia bwana. Mvua ilitutekeleza kwelikweli pale. Sasa hapa mwenyekiti, wazee wa mila wapo, na siku ingine muokoe jahazi hivyo hivyo. Nawashukuru sana, lakini siwafahamu. Niliwaona siku ile, lakini nikaambiwa leo ni yupi unaweza kumuonyesha hapa, hata sijui. Lakini uinjinia wao tuliuona. Asanteni sana, nitaka kuwashukuru hilo. Sije ikapata kutu. Ndugu zangu, kama ilivyosema leo na mwanzo, alikosi kuwa na mwisho. Rais ameongea, balozi ameongea na ameagiza tukitoka hapa mguu wa kwanza tuingie mle ndani, tuko kwenye hazina yetu ya maisha. Elimu tunajua wote ni hazina ya maisha. Kwa hiyo basi, naomba nitoe tangazo kwenu, elimu ya form 4 kwa mfumo ambao mtapata maelekezo kwa mratibu Mwalimu Mahai. Karibuni sana, sasa kazi. Mambo yamekwisha. Asanteni sana. Waliopewa kadi kwenye sherehe hii, tunaomba waelekee St. Louis Hall. Kwa kila Mtanzania. Aliyeelimika ni sawa na mtu mrefu. Mimi mrefu. Konala hapa mfupi. Mimi naona mpaka kule. Konala akitaka kuona mpaka kule mpaka akitumie hivi. Lakini sasa elimu haikurefushi kwa kukua hivi. Inakurefusha kwa kupanua mawazo. Na elimu inakusaidia kupata. Usiogope hapa mkuu. Anachukuliwa habari ile itangaze maguu ipasavyo aweze kuyatawala mazingira. Make Mungu alitupa madude yote, ni namna ya kuyatumia. Yanataka elimu. Utayatumiaje maji? Utaitumiaje misitu? Utatumiaje ardhi? Yote vinataka elimu. Na mtu aliyeelimika anasoma, analima vizuri zaidi kuliko yule ambaye hajaelimika. Kwa hivyo maktaba hii ni mfano mzuri kwa kweli wa kuigwa. Kama kila wilaya tutakuwa na kitu kama hiki, amini kila kata, kila kijiji tutakuwa na kitu kama hiki, tutapiga hatua kubwa sana. Basi sio, unatoa wito gani sasa kwa wananchi na wanafunzi wa ujumla? Wito nilio nao ni kwamba kwanza wananchi wa eneo hili wajijue kwamba wamebahatika. Wale wenzetu waliokuwa ni watu hili. Kebuwe kambolea.
tupate. Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndiye uharibifu mmea tetete. Mmea matandazo kuyaboresha mashamba kwa mafuto kata matawi kwa kufuata washauri. Mwagilie maji na panda miti. Kikwete awe mfano wa kuigwa manu
hapa tupate kilimo cha kahawa na matumizi sahihi ya madawa ya asili na ya viwandani. Rais Kikwete ameweza kufanikisha kilimo kwanza kwa kila Mtanzania. Kilimo cha kahawa na matumizi sahihi ya madawa ya asili ya viwandani. Rais Kikwete ameweza kufanikisha kilimo kwanza kwa kila Mtanzania. Nifungue macho pia natazama sekta ya kilimo. Uweni uangalifu kudhibiti mlicho nacho. Leo ni leo simai kesho ni muongo. Kahawa inalipa usilete longolongo. Tuiongeze idadi ya miti hasa ya vikoni. Kila wakulima rais kawapongeza. Karibuni ugano muipate taaluma. Kwani tujifunze tupate uelewa. Utafiti ndio uhai kwa zao la kahawa. Karibia Swai upate elimu bora ili kujinusuru katika umasikini na njaa. Haya wakulima taifa la wategemea. Mnapopata pesa acheni kuchezea. Sisimizi kaibua homa kali za mimea. Tumie uharibifu mimea tuteketee. Tumie matandazo kuyaboresha mashamba. Toa mafukuto kata matawi kwa kufuata washauri. Mwagilie maji na panda miti. Kilimo cha kahawa na matumizi sahihi ya madawa ya asili na ya viwandani. Rais Kikwete ameweza kufanikisha kilimo kwanza kwa kila Mtanzania. Kilimo cha kahawa na matumizi sahihi ya madawa ya asili na ya baada kutoka katika bwawa ambalo linatoa umeme hapa katika misheni ya Maguu. Tupo katika kitengo hiki cha kwenye mashine yenyewe ambayo inazalisha umeme kutokana na yani hydropower kutokana na maji. Sasa tuna maengineer hapa ambao wanafanya service kidogo ya hiyo mashine. Sasa naona engineer mmoja atatueleza, fundi mkuu. Labda atatuambia jina lake ni nani, alafu ataeleza jinsi inavyofanya kazi hiyo mashine. Ndio fundi. Mimi naitwa Osmund Dibasi Milinga. Ninashughulika na mambo ya engine inapokuwa na tatizo. Sasa hapa maji yakishatoka kwenye bwawa yanafika kwenye turbine hili hapa. Yaani ndo yule gurudumu linalozungushwa na maji. Yakishazungushwa hapa yale maji yakishajizungusha lile gurudumu ndio inatoka hapo inakuja kwenye kuchange direction ya mashine, yani mzunguko, ili upatikane umeme ule unaojeneratiwa hapa uende katika mzunguko wa generator. Sasa hii inaitwa flender au gearbox. Inabadilisha mwelekeo wa mashine, inakwenda anti-clockwise. Sasa hapa manake generator yetu inakwenda clockwise, inabadilishwa ambayo ni hii hapa. Kwa hivyo ikisha badilishwa hapa, hili hapa ni flywheel ambalo uzito wake ni karibu kilo 450 ambalo linasaidia kuongeza speed ya mashine yetu kule. Ndipo generator yetu AVK inatoa umeme kwa kilo karibu kama 17 hivi. Na ikisha toka hapa ndio inakwenda kwenye control box. Asante kwa maelezo mafupi ambayo yametolewa na fundi mkuu katika mashine. Ndugu watazamaji, kama mlivyoona ameongea, yaani kuna clockwise na anti-clockwise, kuna kwenda mbele na kurudi nyuma. Tafsiri yake unajua Kiingereza. Kurusha kwenye mbinga kebo sasa. Eh? Hii tunaenda kuirusha kwenye mbinga kebo.